Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tuelekee huko Tehran ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema kwamba Israel inajidanganya juu ya kufanya shambulizi dhidi ya Iran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Tehran Abbas Araghchi anasema kwamba moja kati ya maneno aliyoyazungumza waziri mkuu Benjamin Netanyahu ni ya kujidanganya kwamba Iran ikubali kuondoa mifumo yake ya nyuklia ni jambo ambalo haliwezekani. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni bwana Araghchi amesema kuendelea kuizingira Gaza na kuua watu wasiokuwa na hatia ni jinai isiyokuwa na mfano. Waziri huyo wa mashauri ya kigeni wa Iran amesema kuendelea kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini pia kuona kwamba wanaweza kuliondoa kundi la wapiganaji la Hamas huko Palestina katika ukanda wa Gaza ni jambo ambalo Israel itatumia muda mrefu sana na huenda lisiwezekane. Abbas Araghchi amesema hayo katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Badri Abdulati, waziri wa mashauri ya kigeni wa Misri, na kubainisha kwamba wapo katika maendeleo ya kuzungumzia namna ya nyuklia kati yao na Marekani na kwamba jambo hilo linaenda vizuri, lakini ni Israel ambayo wakati huu inaleta fitna katikati baada ya mazungumzo haya kuonekana yanaenda vizuri. Lakini pia amesema kwamba wanavyoendelea kuizingira Gaza na kutoingiza chakula na dawa na mauaji watu wasiokuwa na hatia ni jinai isiyokuwa na mfano katika historia ya mwanadamu. Amesema kwamba Marekani na waungaji mkono wengine wa utawala wa Israel ni washirika wa jinai ya mauaji hayo ya kimbari na vita zinazofanywa na Israel huko Palestina. Hata hivyo, amesema kwamba Israel imekuwa na uoga sana dhidi ya Iran, lakini wakumbuke kwamba Iran kamwe haiwezi kuanzisha vita dhidi ya taifa lolote, isipokuwa tu ikiwa uasi utazidi kwa nchi jirani, basi Iran haitosita kujibu kile kitakachokuwa kinafanyika, kama ambavyo ilitoa jibu baada ya shambulizi katika ubalozi huko nchini Syria. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran pia amesisitiza ulazima kukabiliana na siasa za utawala wa Israel ya kutaka kuwatimua watu wa Gaza na eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na kueleza upuuzi wa jamii ya kimataifa dhidi ya jinai hizo kuwa ni jambo la kushangaza na la kutia wazimu. Katika mazungumzo hayo, Araghchi amemwelezea pia waziri mwenzake wa Misri kuhusiana na hatua zilizopigwa katika mazungumzo yasiyokuwa ya ana kwa ana kati ya Marekani na Iran. Kwa upande wake, Abdulati, waziri wa mashauri ya kigeni wa Misri, ametoa mkono wa pole kwa taifa la Iran kufuatia mlipuko katika bandari ya Shahid Rajai na kuwatakia ahueni ya haraka majeruhi wa ajali hiyo. Badru Abdulati ameashiria pia juhudi zinazoendelea za Misri za kusimamisha jinai za utawala wa Kizayuni katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kutoa msaada kwa watu waliokimbia makazi ya huko Gaza, na kumfahamisha mwenzake wa Iran kuhusu matukio ya hivi karibuni kuhusiana na suala hili. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi.